ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين. Ishirini wa kwanza wao ambaye amepata alama 99.5 anaitwa Shureh Khatib Kombo. Shureh Khatib Kombo amepata nafasi ya kwanza, alama zake ni alama 99.5. kijana wa imamu wetu, mudiru wetu, Sheikh Khatib Kombo amebahatika kuingia katika wale ambao wamejichagulia na kujichukulia zawadi maalum. Hii zawadi imekuwa ni zawadi ya upendeleo. Zawadi hii ni zawadi ya upendeleo, na siku zote kaka lazima apewe nafasi ya ukaka, na wala sio ni upendeleo. Wamekuwa chini, hawakustahili kupata zawadi hii, lakini wewe kutokana na kiwango cha juzuu zake, na zawadi hii haikutoka, haikuwa ni zawadi ya rai, bali ni zawadi ya moja kwa moja kutoka kwa wahisani. Wameamua kumzawadia kijana wetu shilingi laki moja takbir. Mwenyekiti wa jumuiya ya kina mama wa Kiislamu Juakita mkoa wa Dar es Salaam akishirikiana na mlezi wa jumuiya hiyo Mama Salma Salmini ametoa ufadhili wa mashindano ya kuhifadhi Qurani yaliyofanyika Buguruni jijini Dar es Salaam. Wapenda kheri hawa, mbali na kudhamini mashindano ya Qurani, pia wamekuwa na kawaida ya kuwasaidia walimu wa madrasa na hata mayatima na wasiojiweza. Wakizungumza katika mashindano hayo, kuwa madrasa ya Darul Quran Sheikh Khatib Kombo amesema: kwa majina langu ni Khatib Kombo Khamis, lakini vile vile ni imam mkuu wa Masjid Bofu unaopatikana Buguruni Ndikana. Lakini isitoshe, mimi vile vile ndio mudiri wa madrasa hii ambayo inaitwa Darul Quran, ndiye mwalimu mkuu ambaye anasimamia madrasa hii. Kwa kweli ilikuwa ni vikwazo vikubwa kweli kweli mpaka kufikia hatua hii, ni kwamba tulikuwa hatuna uwezo wa aina yote, na ushahidi utapatikana pale watoto watatunza pengine 10,000 wengine 5,000. Lakini ujio wa zawadi hii kwa kweli imetufariji namna kubwa mno, na ujio wa zawadi yetu ilikuwa ni 300,000. Alhamdulillah, ilikuwa ni 300,000 mashallah, kitu ambacho kimetufanya sisi kama tumepata kama vile milioni 20 kutokana na ile hali yetu ambayo tuliokuwa nayo kabla ya kuja hii 300,000, kwa sababu tulikuwa hatuna taarifa nayo. Naye diwani wa kata ya Buguruni Bwana Busoro Pazi akawaasa vijana na wazazi mambo muhimu, na hapa anasema: walimu wetu wa madrasa wanafanya kazi kubwa sana ya kuwafundisha vijana wetu wafuate mila na tamaduni za dini yetu ya Kiislamu, lakini wao wanapata masaa machache wanapokwenda kule madrasa. Jukumu kubwa bado linabaki kwetu sisi wazazi na walezi mtaani kwetu. Leo watoto wetu, vijana wetu wamesoma Qur'an, wamesoma vizuri sana. Sisi kama wazazi tunatakiwa tuendelee kuwashikilia na kuwahimiza watoto wetu kuenda madrasa, ili waendelee kufuata zile sunna na maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini jambo la pili na la mwisho, kwa sababu muda umekwenda, ndugu zangu, hasa wananchi wa eneo hili la Kisiwani, nataka niwaambie uhalifu umeanza kurudi tena katika maeneo yetu. Wako vijana nyakati za usiku au nyakati za alfajiri wanawakaba watu na kuwaibia. Swala hili sisi kama viongozi hatupendezi nalo, lakini bahati mbaya au bahati nzuri, vijana hawa wanatoka katika maeneo yetu, wengine tunawafahamu. Lakini wazazi, walezi, mnawafumbia macho. Mimi ninawaomba sisi kama viongozi tuliokuwa dhamana na wananchi, hatutafumbia macho jambo hili. Na kuna msemo unasema, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Kwa hiyo huku tunapokwenda tusilaumiane. Nikiripoti kutoka hapa Buguruni Ghana jijini Dar es Salaam, ni Akram Tesua, Anuru Online TV.